Lazima tusamehane kama kufika mbinguni. If we want to move to heaven, if we want to move to heaven, if we want to move to heaven, lazima tawane, lazima tusamehane kama tunataka kufika mbinguni. Kama tunataka kufika mbinguni, lazima tusamehane wapendwa. Lazima tusamehane vijana. Lazima tusamehane wazee. Kwa hiyo lazima tusamehane. Haleluya. Wana wa Mungu. Awana wa Yesu. Ewanjo hiyo kwa yati gaire. Mwenendo wa nyengi. Ewanjo hiyo kwa yati gaire. No kweli ya niya. Kuhuni kwa Yesu. Kuhuni na tocha za tato ito. Hivi karibuni. Echo wa mwanko. Ende mwanko mwanko. Mwana wa Adam. Echo mwanko ya soe. Ataonekana mawinguni. Asalire. Ejenda aje. Kikuwa liya liya yana. Yesu wanakuja. Asungu cha mwanko. Kwenye nasa mapita wanko. Sinjira ya huu akija imekaa huko akipata uko tayari mwana wa aliye na tiago hii awanchua kama raki unasema kwa macho uchawi sivyo hivi acha uisi sivyo nyaka acha usisi jandae usio wewe ni Yesu anakuja sasa ndio Yesu ili akupate inakunyora unajiandaa kamili ndio tukanyima kwa ajili ya ufalme wake sasa ndio mwanadamu alimwongoza Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wangapi? Mbale